in Genesis 11:6, and that how good and how pleasant it is when brethren dwell in unity in Psalms 133. Has William Ruto crafted another tactics to deal with his critics on the pulpit without the clergyman realizing that he is drawing back and revenging to his criticizers, to people that are fighting him on the internet and other places, as he realized that without wearing the garments that clergymen accept and without speaking the language that clergymen allow, he will not be able to speak and pass his message to his critics on the pulpit. There are those who, through newspapers, tell us that unity is betrayal. How sad and how shameful that the devil has a different message against unity in our nation. Na tunasema shetani ashindwe. If you ask NCCK, that is the National Church Council of Kenya, about politicians attending church service, being given opportunities to speak, say the amount of money that they have contributed to the church, slam their opponents and critics from the church pulpit, they will tell you that that is a matter they dealt with long time ago. They will tell you that that is something that they stopped and it cannot be repeated at any point in the church. But from what we saw on the Sunday of 20th April in Narok, Tulele, is this true? Sadaka umeambiwa toa na utoe kwa wingi. Na nataka kueleza the House of Clergy, wala ambao wangetaka hawataki hiyo pesa kwa sababu wameshiba, wasirudishie naibu wa rais. Wapeleke National Council for Persons with Disability isaidie walemavu, ama wapeleke kwa orphanage isaidie watoto yatima. Kwa hivyo wale clergy ambao hatataka hiyo sadaka, hapo ndio mtaweza peleka. Hiyo ndio solution ya leo. As his norm, the president was not left behind. He made sure that he has promised something, and for that reason there is a church plaza that is being built. He promised that he is going to give 10 million to build the church plaza. Was it necessary mentioning the amount? Don't know, but he did. And God is going to truly bless our nation as we go forward. So, Bishop, nimeshukuru sana. You have talked to us in a very profound way. And to my daughter, Favor, you have confessed with your own lips that you want to be a leader in this nation. And I want to tell you that I want that conversion. I'm praying God that it shall come to pass and you will be a leader in our nation. And you become a blessing to all of us. And to my brother Mereu, mumeniambia ya kwamba huyu msichana amesema kuwe na ishara ya ikulu hapa. Sasa nimefikiria hii ishara ya ikulu itakuwa aje hapa Ibosiro hii. So nikaunganisha na ile mzee alisema ya kwamba kuna ujenzi mnataka hapa. Hii Mosiro Plaza ya pastors. Ndio. Sasa kwa sababu hatuwezi kujenga ikulu hapa, tutajenga hiyo plaza ya mapasta. Na nitatafuta milioni 10 tuanzishe. Mjenge hiyo plaza. Na mkikwama hapo njiani nitatumana hawa marafiki zangu hawa. Governors wetu, senators wetu, wabunge, tutakuja kusukuma ndio neno huyu mrembo wetu Favor amesema litimie kwamba kutakuwa na ishara hapa ya ikulu. Different from other days, yesterday our president decided to surprise us. We have known him by mentioning names of the roads, a road after another, by mentioning names of centers, a center after another.
Yesterday, he decided to change the script. Yesterday, it was not about roads. It was not about cities. It was not even about the big politicians who were fighting him. He decided yesterday is about the word of God. Yesterday, he decided to shine with memory verses, a verse after another, a book after another. He mentioned every book and every verse that the speaker or the pastor had preached about. Nimekusikia kwa makini sana Bishop Mangura, nimekusikiza kwa makini sana, na umetuhubiria neno la Mungu in a very profound way. Kama pengine hujui, Mungu amezungumza na Kenya kupitia kwako, na ametuzungumzia kama Wakenya mambo ya umoja. Umetuambia mambo matatu ambayo nimeyasikia na masikio yangu. Umetuambia ya kwanza katika Genesis 11 mstari wa 6. Wakati ulitaja nilienda nikaweka mstari kwa Biblia yangu. Ukasema mahali kuna watu wameungana na umoja, hakuna kitu hawawezi kutimiza. United, a people can achieve everything and nothing is impossible for them that are united. Namba ya pili ukasema Zaburi 133, ukatusomea nafasi ya kwanza ambayo inasema how good and how pleasant it is when brethren dwell together in unity. Alafu katuambia ya tatu ya kwamba verse 3 ya hiyo 133 inasema where there is unity, God commands a blessing. Ikawa mahubiri yako ikaambatana na kuungana na vile hata mimi nafikiria kwa taifa letu la Kenya, kwamba tuungane, tushirikiane, umoja ni nguvu. Na ndio sababu mnaona leo tunaketi hapa sisi wote, kutoka watu ya Kenya Kwanza, watu wa Azimio, wengine tumeungana, sio kwa manufaa ya mtu, sio kwa manufaa ya chama, kwa sababu umoja ni nguvu. And the Bible commands us so, to be united. So the unity we are prosecuting in Kenya is divine. It is God ordained for us to be united. That is how we can be blessed as a nation, when we are united. God says where there is unity, He commands a blessing. So mimi nafurahi sana. Na unajua wakati Bishop Mangura anatuhubiria umoja, ni mapenzi ya Mungu, inatusaidia kukamilisha yale tunatarajia. Mungu anasema ni vizuri sana ndugu wakiishi kwa pamoja, na inasema mahali watu wanaishi kwa pamoja na katika umoja, Mungu anaamrisha baraka. Wale ambao hawamjui Mungu wanatuambia kwa magazeti ati umoja ni usaliti. How shameful, how tragic that while Bishop Mangura and the Word of God is telling us that there is nothing impossible for those who are united in Genesis 11:6, and that how good and how pleasant it is when brethren dwell in unity in Psalms 133 verses 1, and that where people are united, God commands a blessing in verse
Do you think that this might be another strategy or tactic that our president has developed to restore his relationship with the church and make sure that he prevails in the slippery church grounds on politics without violating the stern warnings from the National Church Council? Drop your own opinion in the comment section below, and if you are new in this channel, subscribe for more updates. Thank you. See you in the next one.